watu wa imani na akaenda akakutana nani? Na mke wake. So hakukaa tu na kusema ah mke wangu atachukua tu mimba kimiujiza miujiza, hapana. Haleluya. Amen. Na hata ukiangalia scenario nyingine si ni wakati wa Hana. Hana alipoambiwa na yule kuhani pale Eli kwamba maombi yako apata haja ya moyo wake nina nini? Aliyosema alienda. Haleluya. Alipoenda kulala kwa kiti tu huko na msaka lala huko, no, walienda wakachuana. Haleluya. Akachukua mimba, alichukua tu ya imani. Haleluya. Sasa naona kama wewe ni kama wewe si tasa, kama wewe upati mtoto na umeomba unafaa uchukua tu ya imani. Haleluya. Hiyo si kuchukua tu ya imani kwamba leo ninayo mimba. Haleluya. Sasa so, si kuchukua tu ya imani kusema utapa kuji kimiujiza, kuji kimiujiza. So watu tuno mara mingi watu wanaomba alafu wanaacha majibu. Haleluya. Wewe umeomba alafu unangojea itatendeka kimiujiza. Ukiomba unachukua tu ya imani kutendeka. Bwana, umeombewa alafu unaenda mnakosana na Bwana. Sasa mtoto atatokea wapi? Anatoka kwa Mariamu. Eh? Luke chapter 6:12 inasemaje? Luka 6:12. Eh. Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba. Eh. Akakesha usiku kucha katika kumuomba Mungu. Yeah. Yesu aliomba usiku kucha. Alichukua hatua ya imani ya kuenda kuchakua wanafunzi. Hebu ukiendelea mbele nasemaje? Mstari wa 13. Eh. Nasema hata kulipokuwa mchana aliwaita wanafunzi wake. Ah. So kwanza Yesu alienda kuomba usiku. Baada kuomba usiku kuja hadi usiku, hebu futia hapo namba 12. Anasema ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba. Akakesha usiku kucha katika kumuomba Mungu. Alikuwa anamuomba Mungu. Ukitaka kujua ni nini alichokuwa anamuomba Mungu, soma mstari unaofuata. Anasema hata kulipokuwa mchana aliwaita wanafunzi wake akachagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume. So ni nini ilikuwa imepeleka chenye Yesu alikuwa anaomba mlimani usiku wote? Alikuwa anaomba ili awachakue wale ambao atafanya nao kazi. Haleluya. Maanake afanye achakue katika mapenzi ya Mungu. So ona, Yesu akuomba alafu akaona akasema, unajua kuna by the way tulifundishwa vibaya na dini ati Mungu ndio anachakuanga viongozi. Unajua kuna vitu vingine vya ajabu sana. Ona maji, sasa tunaomba baba, tunaomba kiongozi fulani, tunaomba kiongozi fulani, alafu tunatekea tunasema tusikie Mungu anasema nini. Alafu unasikia wewe ulipata ndoto. Mwingine anakuambia nimeona kwenye ndoto kuna mpangilio fulani. Wanasema ndugu fulani anaweza simamia kitu fulani. Sasa muenda kwa ndoto kufanya nini? Mumeomba. Haya. Sasa ni nani watachakua? Sisi wenyewe. Haleluya. Yata naweza pitia mitumi. Ya. Wakati walikuwa natakutua mtumi ya tazimama kwa nafasi ya. Ya Yuda. Baada ya kuomba. Waliomba. Wakachukua tu ya imani. Ona sikia. Baada kuomba kuna hekima ikatokea kwamba tunaweza fanyaje. Walipoomba ndio wakapata hekima, tutaangalia ni nani aliyekuwepo tangia kipindi cha Yohana Mbatizaji mpaka wakati Yesu anakufa na kufufuka. Haleluya. Tunaona hiyo ni hekima ilitokea na wakafanya hivi. Na sana kama wangeomba kunawezekana wangekuwa na hiyo hekima. Haleluya. Siku hizi viongozi kanisani wanachakuliwa kupitia ndoto. Mnaomba alafu mnakaa chini. Tunaweza Mungu ana hekima inatokea. Tutachakua, tunachakuaje? Alafu Yesu ameomba akachakua. Na baada kuomba akachakua mpaka Yuda akiwa ndani akijua vizuri kabisa atamsaliti. Maana yake Yesu ana upakusi. Haleluya. Yesu ana upakusi. Yesu ana upakusi. Inapokuja anatoa kwa kila mmoja. Haleluya. Hebu ana Yuda, kwani Yesu hakujua Yuda atamsaliti?
Sijajua vizuri yuta atamsaliti. Lakini akampa kazi. Na saidi yote, Yesu, yuta alipewa kazi ya treasurer. Treasurer kwenye kanisa la Yesu. Yuta ndiye alikuwa treasurer. Kwa nini Yesu akusema hapana, huyu jamaa atakufyonza pesa yetu? No. Aliwekwa pale. Hallelujah. Amen. So Mungu anafikia mahitaji yetu kutumia watu. Hallelujah. Mungu ufikia mahitaji yetu kutumia watu. So tumepepa majipu ndani mwetu. Narudia, Mungu ufikia mahitaji yetu kutumia watu. So ni sisi ambao tumepepa majipu sisi wenyewe. Majipu yako ndani yetu. Tuko pamoja. Majipu yako ndani yetu. Sikia. Mfano. Mtu anaomba apate fedha ya capital. Capital ni ya kuanzisha biashara. So naomba. So kanisani unaomba. Na ujua na mtu mwingine ndiye anaiso fedha anafaa kupatia hapo kanisani. Hallelujah. Amen. So maana unapoomba, Mungu anatumia mtu hapo kanisani kufikia hitaji lako. So majibu yanakuwa yako ndani yetu. So kama kuna kitu ambacho Mungu tili nacho ndani ya kanisa, ni ile hali ya uchoyo. Hallelujah. Amen. Mungu huwa anatoa hiyo hali ya uchoyo ndani ya watu. Ikitoka ndani ya watu, mahitaji ya kanisa huwa inafikiwa kwa wepesi zaidi. Nahitaji pesa fulani. Zinatoka kanisa. Nahitaji kitu fulani. Sisi wenyewe, hallelujah, tutafuti msaada nje. Msaada huko pale ndani. Hallelujah. Amen. So Mungu anatumia watu kufanya nini? Kuwabariki watu. Hakuna siku Mungu anateremsha fedha juu. Hallelujah. Amen. Hey. Hata watoto. Watoto watokangi mbinguni. Kule watu sema mbinguni. Watoto wako ndani ya watu. Amen. Unataka mke. Je, kuna mtu mwingine anasema mke mzuri toka? Baba. Utoka wapi? Baba. Wewe. Mke yuko ndani ya watu. Humu duniani humu. Hallelujah. Tena mfano. Hakuna siku Mungu atakuchukulia mke wala mume. Tena mfano ukienda kutafuta mume ama mke, sio ndio unajua type yenye unataka. Mimi no mweupe. Ndio dago la mje Mungu la kuleta mweupe. Na ndio unajua. Kila tu Mungu amesema ni uchakue katika Bwana. Katika Bwana maana yake ni kwamba usitoke nje ya kanisa. Ni yule ameamini. Na usienda kutafuta tulisemaje? Usitafute mke ama mume aliye kanisani ambaye ni nduku ambao Paulo anazungumzia kuna nduku wengine humu kanisani. Chebusha na wao. Jamaa wa vitina, sijui nini, ufifu, wasembe, chebusha na wao. Sasa wewe unawe ni nduku unabidia alafu naenda kuoa dada bwana hata kanisani ana notebook anakuja amechelewa hata hawezi fakia anaruka tu kwa uchafu hata kupagusa viti kanisani hawezi. Wewe unafikiria kama hawezi fanya hapa ukimwoa atafanya kwa nyumba? Yesa guji na limwaraika. Mkesha kama huyu guji ni mwaraika. Mkesha kama huyu mkesha hawezi kuja na limwaraika. Analala usingizi. Ameenda kujiangalia shida. So, kuoa katika Bwana ni yule ambaye pia anabidii kama wewe. Hallelujah. Wewe unaona ndugu kabisa ni mfifu kabisa ndugu hata mambo ya Mungu ni kupatisha tu anajikasa kusukumwa. Hapa nasema nimeona yule kijana anioe. Wewe. Utapaki kutulilia kati tukikuangalia si wewe ulichukua mwenyewe. Hallelujah. Watu kama Paulo anasema jitengeni na wao. Kujitenga si kwamba ni adui. Lakini msikule naye pamoja kwa namu na kwamba mfanye fellowship. Kwa sababu huyo, anafaanza kukamu. Muna kambali na yeye alafu mwenye anaanza kujifunza mwenye. Ai, jamaa wananiepaepa. Kunaweza kano sitembei vizuri. Naifani tembei kama wenzangu. Hallelujah. Amen. So kuna namu na kumdiscipline. Uwa mwenendo wake ambao si mzuri. So, mfano kama mtu ni mkonjwa na umemwombea ama wewe ulikuwa mkonjwa na mtu amekuombea. Sikia. Tumekukuta unalala kitandani wewe ni mkonjwa. Sasa tukakuja kukuombea.
Atua yako ya imani unafaa ufanye. Sasa so, utoka kitandani ukuje huko si kweli? Maana kila ambacho ulikuwa uwezi kufanya, sasa unafaa ufanye nini? Uanze kufanya. Haleluya. Sikia mhubiri mwingine akifundisha akasema kwamba ulikuwa wewe ni mkonjo. So umeomba kwamba na ukaamini umepokea uponyaji wewe mwenyewe. Sasa unafaa hata kama unasikia sikia mwili inakataa, anza kujitayarisha kufanya, jitayarishe kujiandaa kwenda kazi. Haleluya. Atima unajiandaa kwenda kazi, itamumalisa kujiandaa. Wakati tu naondoka kwa nyumba hiyo, unasikia kama ulikuwa na maumivu ujue inaanza kutoweka, mwili inaanza kupata nguvu. Haleluya. Ndio hatua imani. Lakini wanasema oh nimeomba nimepona. Lakini sasa uendi kazi. Kile kimefanya usiende kazi si nini? Sasa ulipona. Sasa ukupona, wao ungekuwa umepona, ungeenda kama kawaida kwa shughuli zako. Sasa unachukua hatua imani. Wewe nasema hivi, uko kwa nyumba wewe ni mkonjo, ibada iko, alafu unakaa kwa nyumba wewe ni mkonjo. Hiyo si hatua imani. Hatua imani kufanyaje? Oh, naomba mimi nina nguvu ndani ya Kristo. Nimepokea afya njema. Mimi nimepokea uponyaji. Naenda kusali pamoja na wenzangu. So chukua hatua imani njoo. Haleluya. Mi by the way, hata nikija hapa ni skipo. Lakini ningesema nilale je. So ningelala kuna sekali ningefinyiliwa zaidi. Haleluya. Lakini sasa kufikia sahi nasikia kama niko sawa kabisa. Haleluya. So kama mtu ulikuwa uwezi fanya kitu fulani na umeombewa na unaamini umepokea, anza kufanya kila ambacho ulikuwa uwezi kufanya. Fanya sasa. Ni mtu kiwete. Anaondoa amepona. Anafaa fanya nini? Asimame. Kama alikuwa na mikongojo. Anafanya hivi anajishikilia. Hatupe huko mikongojo. Nachukua hatua imani anza kutembea. Hivyo ndivyo hatua imani inayofanya inapofanya kazi. Haleluya. Haleluya. Lakini wewe unaambia umepona uko kwa wheelchair. Ah, nimepona. Na umeketi pale. Unafaa usemeje? Oh, ninasimama kwa imani katika jina la Yesu. Najua mikuu yangu ina nguvu. Kuna sekali ya mikuu imekaa miaka mitatu haijawahi tembea, haijawahi simama. Oh, hiyo siku nasimama katika jina la Yesu. Haleluya. Katika jina la Yesu maana unaamini kwamba nimepona. Haleluya. Na hivyo ndivyo hatua imani unatembea na unasonga mbele. Lakini unasema umepona pato umekaa kwa wiliche. Kwa mlango mzuri matika mitume tatu. Jamaa wakaombewa. Jamaa naombewa. Alafu ataki kusimama. Petro akamshika mkono. Wacha mshika. Kama simamisha. Ujo, mana Petro alipo omba. Aliamini amefanyaje. Amepona. Lakini jamaa bada ameketi. Sasa jamaa alipo simamishwa. Akachukua tuwa imani ya kusimama. Arakuta kwa sawa. Akaenda kurukaruka, akawafuata mpaka wakaenda kwenye hekalu. Akirukaruka, jamaa amepona. Haleluya. Tumalize na Matendo ya Mitume 4 kuanzia 29 mpaka 33. Hiyo ndio ya mwisho. Na Mitume tunamalizia hapa. 29 mpaka 33. Anasema basi sasa Bwana yaangalie matisho yao. Mm. Ukawajalia watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote. Mm. Anasema ukinyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu fanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Mm. Hata walipokwisha kumuomba Mungu mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu wakanena kwa wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Yeah. So waliomba na baada ya kuomba miujiza na ishara zikatendeka. Haleluya. Mefika 33. Nasema na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho mmoja. Hmm. Wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali ya mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote. Yeah, haleluya. So waliomba na baada ya kuomba mambo yalitendeka hapo ambayo si ya kawaida. Haleluya.
So kuomba ni kuzuri. Kuomba ni kuzuri. So baada ya kuomba miujiza na ishara sikatendeka. Sikatendeka. So waliitikaje? Waliitika kwa kufanya kazi walichopokea katika maombi. Waliitikia. Walipoomba manake walinena neno la Mungu. Haleluya. Walinena neno la Mungu. Wewe siambia Mungu kwamba ishara sifanyike kupitia jina la Yesu Kristo alafu kosa kuhubiri injili. Maana ishara na miujiza sitawafuata hao waaminio. Manake lazima utahubiri injili. Na ukihubiri injili watu watapona. Haleluya. Vipofu wataona viwete, wafu watafufuka kwa sababu ya injili. Haleluya. Ukisoma tena Mitume 12, nafikia ni wakati Petro alikuwa ameshikwa. Matendo ya Mitume 12 kuanzia moja. Sina wakati James yana wawa. Petro akashikwa. Si ndio? Ayaona wakati Petro ameshikwa, kanisa liliomba. Si kanisa lilikuwa linaomba. Wakati kanisa lilikuwa linaomba, sikia. Kanisa Petro ako kanisani, kanisa limekusanyika liliposikia Yakobo amewawa. Wakaona tukiendelea kulala Petro atawawa. Wakaenda usiku kuja wakakaa kwenye kanisa wakaanza kumuombea Petro. So walipokuwa namuombea, sikia sana. Malaika akafanya nini? Akatumwa. Malaika alipotumwa, Petro akatendea kazi kila maombi ya lile kanisa. Maana malaika alipokuja akamwambia fanya nini hakukataa. Haleluya. Alikubaliana na akatoka keresani. Naka wakatoka pale. So Petro alipokea katika kuomba kwa kanisa. Alitii shauri ama maagizo ya malaika. Haleluya. Na akatoka keresani. Na akatoka keresani. So mtu anaweza akakuombea. Unaweza kuwa mfano mtu wenu ameshikwa. Unafanyaje? Unamuombea. Wakati unamuombea, msaada unatokea wewe kutoka ndani. Haleluya. Yeah, msaada unatokea. Yeye kutoka ndani. Nafikia tumefikia pale kwenye timisho letu.